ndio na wana ule mchanga ambao na hapo ndipo tunaibiwa tena. Tena pala. Subiri sasa bwana. Sasa hapa amechokoza, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu katika ule mchanga unaosafiri. Aache basi sikiliza kwanza. Ngoja nikwambie. Kuna silver, kuna titanium ambazo wangeweza kuzi na copper. Kwa sababu structure hapa kwa ni temperature ya 1500 tu wangetengeneza mafinance. Wanda wapi? Funny. Nenye mwezi wa Tanzania kweli hapa tumeshindwa kutengeneza silence ya kuhiti temperature ya 1500 ambayo ndio point ya silver ya copper tuna yakawa yanatoka tu huko kama maji tunaweza sasa kwa nini mwezi kwa nini tusiinvest hivyo tunacha alafu wa Japani wale watu sasa ingia na mimi wameshanisaidia hapa hospitali kidogo shilingi milioni 200 ya hizo wanazo extract silver is very expensive. Titanium inatengenezea ndege. Ila tuibiwe tu hivyo hivyo mpaka siku ya kufa tuta. Chukua form basi. Form ya nini? Unajua ndio. Hebu nieleze. Mimi watu watanimia meno. Hapo kwa sababu nijua madawa sasa. Changa za dhahabu. Yaitwa product moja tu ambayo wao wanatoa mikuo tu. Bullion. Lakini kwa bullion mtu na